ya kugusia. Waiti wanasema basi huja wajua. So, bikra. Bikra kabisa. So, kawaida ukiangalia kwa rangi. Kuna wale ambao wakivaa nyeupe wanakaa ni kama tuseme kwa Kiingereza nitasema you look like you have some spots of leprosy on your face. Mm-hmm. It reflects on your face. Mm-hmm. Sasa kawaida tunawahimiza chukua rangi ambayo itakutoa rangi yako vizuri, okay. Si ambayo itakutoa kama sanamu. Ah, jamani. Okay, sawa sawa. Kwa hivyo changamoto ni ya rangi, changamoto ni bibi harusi akija na mshono wake. Ndiyo. Na labda mshono hujapata. Tuje katika bei. Ah, bei ni nasema ni pocket friendly, inasalimia mfuko. Mfuko wako, urembo wako. Urembo wako. Kawaida zina, kuna za kuazima, na pia kuna sasa zile ambazo mtu anaweza nunua. Joyce, kwa sasa, nataka tukague kila rinda, utueleze kwa kina, na tunaanza na hili rinda langu, kidogo watazamaji nyumbani, waweze kulitazama vizuri. Sijui kama mnaiona, kichuna kapendeza, nakwambia toto si toto bali toto, toto kupendeza. Sasa kidogo ungeweza kukagua. What style is this? Kwa sababu kuna style nyingi, kuna airline, kuna flare, I don't know, fitted flare, mermaid, tueleze kwa kina, Cinderella tueleze kueleza. Kama kidogo ungesimama, ndio waweze kuona. Hili ambalo umevaa, tunaita fit and flare. Watu wengi wataita Cinderella. But Cinderella huwa inaanzia kwa mkato hapa. Kama unaona huyu, imeteremka kidogo, ikakufikia kwa uchini. Alafu kwa chini ikafanya nini? Ikakuwa flare. Sasa hiyo ndio maana tunaita fit and flare. Ukiona tofauti ni kama, tuseme ya mrembo bali amevaa, sasa hiyo ni Cinderella. Kwa maana imeanzia mkato hapa kabisa. Na labda Cinderella ndio wengi wanataka kwa sababu ya kuficha tumbo ama kunaenda vipi? Kawaida Cinderella itakuficha ndio, na pia kama wewe ni mkubwa itakutoa ukwe mkubwa. So kawaida ni vema ukijua kama wataka Cinderella, utaivaa ile itafit kidogo alafu iteremke chini flare ama ambayo itaanza kwa mkato. Kwa hivyo watu wakubwa si vizuri sana wavae. Si vizuri sana wavae Cinderella kwa sababu inawatoa wakubwa. Haya, tuongee katika hizi shanga, the details ambao naziona. Kuna watu wengine wanataka gown ambayo iko na too much detail. Nataka tu akitokezea hivi kila mahali, yani mwamtazama kutoka kwenye kichwa hadi chini. Unaendaje? Wengi wanasema kuwa simple is better. Simple is better. But pia ikitegemea na zile ambazo unataka. Kwa sababu sisi usema urembo wa nguo ni yule ambaye anakupiga picha tatoa. Pia unajua ukiwa tena umeng'ara sana, picha inaweza chomeka. Kwa sababu ya hizo kuna taa, kuna hiyo mwangazi inaweza choma nguo, especially ikiwa nyeupe, ikaenda affect lenses za camera. Naona kwa muda unazidi kutupatia kisogo, lakini kwa sasa kwa haraka tu, kila gown hapa ni gani na ni design hata, gani? Huyu pia ni Cinderella, lakini pia unajua Cinderella huja na designs tofauti tofauti. Ukimwona huyu yake imekuja na straps, tunazita mikono kwa wale ambao hawapendi kuvaa strapless. Wanasema wanapenda kukua covered kidogo. Mrembo wetu amevaa hii nguo tunaita A-line. Ukimwona venye amesimama tu imejichora A-line. Na size ya mwili haijalishi. Size ya mwili haijalishi. Size ya mwili haitajalisha kwa sababu wakati utakuwa unavaa nguo ya harusi, mie nikuje nimetokezea kuliko bibi harusi, nani atamwangalia mwingine? Bibi harusi ni wewe. Ngoma hapo. Hai, na huyu mwenzetu? Mwenzetu pia kuna nguo ambazo tunasema tunazita mermaid. Imekuchora, imekutoa kama samaki. Ule samaki wa baharini. Ule samaki wa baharini. Sasa huyu wetu anatuonesha hiyo mtindo